Okay. Haya, tunachokifuata tena sasa hivi ni tooltip kama ipi? Kama hii hapa. Kwa mfano nikiweka hapa koza yangu naona inaandika who are you? Write your nationality here. Vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa mfano unatengeneza ripoti, unataka kutengeneza ripoti na unaituma sehemu na unahitaji kuwapa maelekezo ambayo yeye atakuwa anayarudia kila anapokuwa anajaza hiyo ripoti. Atakuwa anakibonyeza hivi inamkumbusha kwamba you must write things here. Mfano nikiwa naandika huko nikija hapa tu inaniambia kwamba you must write nationality here. Kwa tunaenda kupiga hii kitu kama sasa hivi. Tunarudi kwenye exercise yetu hapa. Tunataka tuweke wapi? Okay? Tuweke hapa kwenye drop down menu. Okay? Tunaiweka kwenye drop down menu. Tunaenda kwenye data. Ukitaka kuweka hiyo tooltip, unaenda kwenye data, tooltip report. Unaenda kwenye data pale. Unaenda kwenye validation pia. Ukifika kwenye validation unafika kuna sehemu inaitwa input message. Unaenda kwenye input message. Ukibonyeza input message unakuta kuna title na kuna input message. Title tunaandika labda useme drop down menu. Okay? Alafu tunamwandikia hapa sasa huyo mtu taarifa kwamba please select your country. Okay? Alafu ukishamaliza hiyo show input message when cell is selected. Ndio. Kwa hiyo tunaitiki hii kitu hapo. Usipoitiki inamaanisha haitaonyesha. Kwa hiyo una click okay. Nadhani unaona sasa. Nikileta hapa kwa hiyo inaandika kabisa drop down menu, please select your country. Drop down menu, please select your country. Drop down menu, please select your country. Okay. Thank you. Karibu Computer Graphics. My name is Swahili. Chia 6. Usisahau kusubscribe, share, like and comment is most important.